Agia Mungu, sisi Wameru tulikosea wapi? Sisi kama Wameru hatuko kwa inaitwa henoyes, hatuko ati hatujajua kitu huko kwa henoyes. Si ya waret hatuko, si tena hiya mahindi. Hiya mahindi kwanza ndio inaniuma sana huku Meru, na tunakuanga kila siku ni taxi. Kwa nini sisi taxi yetu, kwani inaendanga wapi? Alafu tena kama ni mahindi hata haina noma, sababu walisema ati tunakuranga simiti. Wacha hiyo maneno ya mahindi, ati tunapikanga ugali na simiti. Wacha na maneno ya mahindi, lakini ya wores, wores na Meru venye kunakuwa na wores kumbwa. Kwa nini hakuna jina ya Meru hapo? Kwani sisi wa Meru hatujui kuimba? Kwani sisi wa Meru ni akina nani? Akianga hii wacha hivyo, wanasema sisi tata tutaenda kwa nini inaitwa sport pesa ama sport pesa, haiwezi kuwa na nini na corruption. Tutaingia huko wajianga yu tera wone, tutekucheza tutechezi.